wa Kisumu. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru ninyi watu wa Kisumu kwa kutukaribisha hapa Kisumu Dala. Nasikia ni Kisumu pato. Ndio jameni, na mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimekuja hapa, nimeanza safari yangu kule Migori, na ni safari ya mambo ya maendeleo, kwa sababu tumekubaliana hatutaki sehemu yote yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote tunatembea kama watu wa taifa moja, nchi moja yenye imeungana tuweze kuwafikia na kufikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jamani. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, nataka vijana mnisikize kwa makini. Vijana wa Kisumu, mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka vijana wa Kenya, nyinyi vijana wa Kisumu, hapa nimekuja kuanzisha program ya affordable housing. Hii Kisumu tunataka kujenga nyumba 10,000 mpya katika Kisumu City hii. Pale Lumumba tumeanza na nyumba 4,000 ya kwanza, na kesho kutwa nitakuwa pale, kwa sababu mimi nataka vijana wa hapa Kisumu kama wale vijana wengine wa Kenya, tuwapange na ajira. Kila kijana aweze kujisimamia, kila kijana awe na mapato, ndio tuweze kusukuma uchumi ya Kenya mbele. Vijana wa Kisumu mnasikia?